pastor. Mimi natoka Nakuru. Nakuru. Niko na sita. Sita ilianza kitambo. Niko na tuko na biashara nyingine. Nauza M-Pesa. Uko na? Niko na biashara. Nachanganya. Kuna M-Pesa, kuna gasi, kuna vitu vingine. Lakini ikafika wakati, at least inaendelea, ikafika wakati nikienda soko ama kutafuta mali kutoka town, nikirudi nipata kule, tuseme kama ni pesa ya M-Pesa ndani hakuna, sinatolewa ingine, sinaenda. Sasa nikaanza hivyo kila wiki. Sasa unaona, sasa hiyo wakati hata sijajua mambo ya Mungu, nikaanza sasa kutafuta hii mambo ya shetani, yani ili nione mtu ataweza kuniondoa hiyo kitu. Nikafika, tukaendelea wakafika wakati hata hao watu waganga wakasindwa, nikaacha. Kaputa mhubiri mwingine kwa kanisa ingine tena, akanisaidia, akaniombea. Sasa kabla ya sijachua Ezekiel. Sasa wakati ilienda, nikaaja hiyo. Lakini pesa zilitolewa mingi sana. Sasa nikawa na wasiwasi, lakini sasa hakuna lisilo lenye nitafanya. Sasa ikafika hivyo, nikaenda. Sasa ikakucha, ikaacha kidogo, ikaacha. Nikasema yenyewe imeenda. Na mimi wakati mwingine karibu 1.5 ama 2 years, sasa ndio nilichua Ezekiel. Nimefunja matabao, at least naendelea kufunja saka sukulani. Kuna hii matoleo ya 5 paka hii ya mwisho. Lakini kuna zingine wakati niko kwa duka yangu ama niko mahali fulani na sika simu hivi na lusa, nafanya sijui vitu hii ndogo ndogo tu. Choose tena, hata kabla ya chusi, tena nikaenda down. Mimi nikasahau hii vitu ilitoka. Nikaenda town. Bibi alikuwa. Nikakucha akasema, siko wewe ulichukua pesa? Nikamwambia mimi nilichukua, si nilichukua pesa ya vitu hii ya kununua hii vitu, yani vitu yako nini? Yatoka. Hiyo pesa kaenda. Yani Magwasi kakuja akasema hii mwizi alifungua akaingia ndani. Nikaaja. Chusi kufikiria hiyo kitu itarudi. Chusi kabla 2 weeks, nilienda matanga fulani huko Moro. Kuruti, kuna pesa ilikuwa, sasa nikaanza kuweka pesa kwa Biblia. Kuna pesa ilikuwa, nimeusa, lakini hiyo siku sikuenda town, chuu nilienda matanga. Nikaweka kwa Biblia, na kuna ingine ilikuwa chini, nikaweka. 3,000 ya gas, na kuna ingine. Hiyo pesa ikapotea. Kuruti, kauliza bibi hiyo pesa. Kuna mahali, kuna kitu hapo nilikuwa nikimuuliza kama na mfukano kidogo. Nikamuuliza pesa iko wapi? Mimi nikafikiri ni yeye. Hizo pesa zikapotea hivyo. Sasa kwenda, sasa nikaacha hiyo karibu 2 to 3 days. Nikachukua hiyo pesa lafta iko mistake ni mahali. Kwa vitu, vyombo, vitu kwa nyumba ni vingi. Sasa nikaenda kuna mahali naweka pesa tena. Sasa hiyo sijui ni mwaso ngine ilikuwa. Wakati niliingia hivyo, pesa hizo basi zilikuwa sio kidogo, ni nyingi kidogo. Lakini wakati ninaendelea kucheki katikati ya hiyo pesa, sasa nikapata 1000, sinafunga 10,000. Sasa nikapata at least 3,000. Karusa ni nini tena? Hizi pesa zilikuwa hivi, mbona hizo pesa zilipotea? Sasa nikapata tayari 7,000 zimechomolewa. Na hiyo kuna nini ka box nyingine naweka hiyo pesa. Ka nini? Wardrobe. Yaani si wardrobe, kuna nini mali naweka. Kauliza bibi akasema hapana. Sasa hiyo ya ile magwasi ilikuwa hii ya nyingine iliweka kwa Biblia. Lakini si hiyo kwa ya nyingine. Na hiyo nyingine sasa kwenda nikapata 7,000. Sasa ndio niliuliza hiyo mapepo tena inanianza. Sasa kafikiria sasa tafanyaje. Nikawaza, nikasema kwa pastor sike ni mbali saa hii siwezi enda. Sasa na kuwatch, wakati na watch pastor sike, kuna wakati na kuwatch. Nikiwa huko na kuru, kuna wakati na kuwatch. Nikasema babana, huyu pastor naona wako mzuri sana. Ndiyo saa hile nilikupigia simu sasa. Kuna wakati nilikupigia kabla ya chana. Kwa nieresa, kaacha. Lakini nikafikiria, hii misisi pate ichaondoka.
sasa itakuwa hivi tena nikiweka pesa inapotea. Chuo sasa inakuwa wasiwasi. Chuo at least kupitia hiyo kitu pesa imetoka mingi sana. Chuo sasa lazima nitafute hali ya kuisa hiyo kitu kiisa kabla ama hiyo. Sasa ndio nikafikiria nikakucha. Nilifikiria jana nikasema sasa ingine wacha niulize pasta ndio nikienda at least itakuwa rahisi chuo natoka mbali. Kuna watu wako na magic powers. Amen. Wanaweza wakakusanya pamoja na wakafanya miujiza zao za kiuchawi. Anakuletea sigara, niliona mwingine alikuja kwetu na akawa anatoa sigara kwa mdomo. Babu yangu alichukua moja akavuta. Where do they take those things from? Nishaambia binti moja kule Soneka ambaye sijui kama kwa ibada hii. Akikuangalia hivi unampatia pesa akikuomba. Last nilipompata nikampata ameomba 150. Na akikuomba utampa na utamdai. Imeenda hivyo. Hata kama mnaishi pamoja huwezi kumdai. Na nasema pasa, chochote ambacho nimeomba mtu ninapata. Na hawezi kuja kuniuliza. Amen. Na yeye pia alifili hiyo roho inamtesa, nimtolee. Nikamwambia na hiyo roho ikaisha na kabaki kanisani ni mshirika mpaka leo. Unaweza ukawekewa roho ya umaskini kwa njia mingi sana. Wengine wanaenda kwa benki wanatoa pesa, ni wao wametoa. Lakini mwezi inaisha bila hata shilingi moja tu imetoka wapi. Uwezi ukaandika from juu, from top to bottom kile ulichofanya na 30,000. Na wewe ndio ulitoa. Hakuna mtu alitoa, ni wewe. Lakini kile ulichofanya ujui. Wengine wanafanya biashara, wanapata pesa. Hawana chochote. Anayekuona kwa nyumba ya biashara sema, huyo dada anafanya. Kweli unafanya kama punda. You are busy. Kwa ukai naona hata chochote. Kuna watu wako na afya, ukimwona amepita, ako na mwili, unasema huyo dada amebarikiwa na afya. Ndani anameza different drugs and medicines. Dia tembe uone huo mwili ina move. Kuweka pesa ndani ya Biblia sio kingo. Kuweka Biblia na ukaweka masikio hivi na una kichwa unalala hapo juu umeweka kama pillow. It won't protect you. Kutembea na Biblia na kutangaza mimi ni bishop, reverend, I am called by God. No. This Bible is full of testimony. Walioamini Biblia. When you believe in whatever in the Bible, you can perform miracle wherever you go. You perform miracle wherever you go. Imani. Kuibeba bila imani kwa Kristo bure. Na wanasema wachungaji wengi walibeba Biblia. Wakaenda kwa nyumba ya mshirika, wakaongea dada na ndugu, wakapatikana kwa bedroom na Biblia ikabaki kwa sitting room kwa meza. Unawaza Biblia kumkisha zini. Oh, I had a Bible. Hey, go and look for it, sitting room. Kuibeba haimalizi roho ya uzinifu. Kuchukua pesa zako na kuficha hapa ndani katikati. Isipote. Bado itapotea. Amen. What matters? Believe what was written in this book. La sivyo utaibeba, but ni story book. Paulo na Sila walishikwa wakaingizwa ndani ya gereza. So what? Can you practice? Wewe ukishikwa, how will you behave? Na Paulo na Sila walibehave namna gani? Usiku wa manane wakaanza mabudu. Waliofungwa ndani ya gereza wote wakaanza mabudu. Lakini wewe ukifungwa usiku wa manane unaanza nduru. Oi, unalia nini? Pray and
worship the Lord. Amen. Pastor Gilak amepigwa. Baba suniweke hiyo hiyo. Mvua imeniosha hapa nje. Ikiwa ni wewe, you are proud about my testimony. But what about you? Wataka huduma. Wewe ukienda kuhubiri ukae kama Pastor Gilak nyumba yake imeenda na upepo. Vitu zimevunjika. Washirika wametawanyika wameenda wote. What about you? What will you do? Achia hiyo. Amen. When you see my testimony, you are proud. But when it comes to you, upitie, utengeneze historia, testimony, you run away from ministry. Mambo yanipata vizuri. Kuna watu wanafanya watu wanakuwa working tool. Unamfanyia kazi. Hawa wanaweza kuwa wanafanya biashara pamoja. Na huyu amefanya huyu kijana anamfanyia kazi. Unauza na pesa zako zote ni zake. Customers wanakuja, lakini yeyote ambaye anakuja kwako ni wake. Wakikuangalia unanuka kitunguu wanapita. Paka kwa huyu mama, you stay from morning to evening like her. Lakini makustomer wote amekufunga hapo, wote wanavutiwa na zile vitu umepanga. Lakini kununua hawanunui. Kule barabarani wanavutiwa na zile nguo umehang vizuri. Wakiona hizo nguo smart, wakifika tu pap, hawanunui, wanaanza kununua hizi. Sasa wewe ni working tool wake. Unapata pesa na unazipanga kabisa na zinapotea. Mwingine alinipigia simu from Nigeria. Pastor, I am a Nigerian, but sijui alikuwa na issue wapi. Anasema ninapoteza millions of money hata kwa mikono yangu hivi zinapotea. Because mtu amekushinda na power, atakufanya kila anachotaka. Amen. Mwanadamu ni roho, wanasema kila siku. Na usipokuwa na roho ya kufaulu, mtu atakufanya kila ambacho anataka. That is why unasemesha mtoto akifika form 4 anaanza kuanguka. Wajiuliza, imeanzaje mtoto wangu hujawahi anguka? Kuna mtu anamsubiri afike form 4 alafu anguke. Ulifanya bidii kusomesha, mwishowe unabaki na kifafa mpaka roho yako inakufa. Huyaendi popote. Amen. Raila Amolo Odinga alifanya bidii kwa siasa, angeachia nani? Fidel, sema amen. Where is Fidel now? Shetani alipiga hesabu kitambo, wewe fanya tu mpaka uchoke. Sasa zile unachoka unaacha. Yule unayotarajia atachukua hayuko. Na anakufa kifo cha hivyo ghafla pa. Fidel amekufa. Kwa nini? Atuelewi. Alikuwa kwa club na akapatikana kwa nyumba amekufa. Kisha unafanya mtu kazi. Saa hii inabidi somebody not from his house to succeed him. Amini unaelewa kwa undani, si ndio? Mtu mwingine sio kwa nyumba yake atamsucceed kwa position leader in Kenya. But hapa ndani yule aliyetegemea CSI hayuko. Manake ulikuwa anamfanyia mtu tu, anakuchungulia tu. Mwanangu, kumaliza ni muhimu. Sio kusomesha mtoto form 1, form 2, form 3. Wengi wamefika mpaka university kumaliza last exam, last exam imeshindikana. Ana fail one subject, one. Akirudia kila mwaka ana fail. Akirudia kila mwaka ana fail. Paka wengi wameacha hata kusoma, nimechoka. Juzi mwingine alikuwa anashuhudia pale kule juu. Hiyo clip yake iko. Pastor, 4 years nikifanya mtihani na fail. One subject, tangu niombe, nimefanya exam yangu, nimegraduate. Because nimefanya, mtu anamtumia. Mtu anamtumia katikati hawezi songa. Like you. Pesa zako zinapotea na ujui zinaenda wapi. Ni mtu anatumia na wewe unafanya kazi. Unazipanga kabisa, unaweka kabisa, unafanya kazi kabisa, unazipata kabisa. Lakini ukienda uzitumie, haziko.
hiyo jini inyongwe na radi ya damu ya Yesu Kristo. Na kama ni ya mtu, ukitoka hapa usikie nduru, jini imekufa na mwenyewe. Tunafanya agano kwa damu ya Yesu. I am making a covenant. Utatoka huku Kisii Town, unapita pita makanisa, unakuja kwa Pastor Gilang. Wachungaji wengine wakiamuka katikati yako, wanapata washirika wako wameenda wapi? Mosojo. Because I have a powerful altar here. They can't blame me until they get this powerful altar. You call New Life higher altar. Yes, it is higher altar. Pastor Gani anakusanya watu Kitale hivi leo. Kasarani, Jakaranda, Kitengela, na mvua inanyesha. Huyu mama atoke kwake, ama huyu mama atoke kwake anyeshewe nguo zake zote kwa uwanja. Kwani pastor unampa nini kama sio Mungu wako? Inaitwa higher altar. Inafanya nyinyi nyote amuone kanisa lolote leo mnasema tunaenda wapi? Mosocho. Yuko Mungu huko. Amen. Sasa yule aliyekuwa anakufanya hivyo amekushinda na madhibao. Na alipokushinda na madhibao, anafanya pesa zako zote ni zake. Zote ni zake. Anachagua anachukua ngapi na muacha ngapi. Na mimi pia nimewashinda wengine na madhibao. Ninasema washirika wote ni wangu. Piga makofi hata kama unakataa. Ushakuja hapo ukwapa sasa. Amen. Mwingine pia akipata madhibao iliyo nishinda, atawapata nyote, mtakuwa wake. Nikikosea, na sasa hivi siwezi kosea. Unasonga mpaka nizeeke meno ngapi? Utanezika hapa matiko nikiwa nimekuwa mzee. Mate yao. Mama, kama sahi simezi dawa na sigonjeki na siendi kwa hospitali na hakuna sindano kwangu. Tangu nianze huduma sijawahi lala kwa kitanda ninatibiwa, nimegonjeka. Sinitamu jamani. Nitasema nitakufa leo kweli. Baba, hiyo jini ambayo inatumwa kwako kuchukua pesa ikufe na mwenyewe. Ikate roho na mwenyewe. Sema yes. Anayegeuka jini paka afe akiwa paka. Umekuja kwa haya altar. Ndio basi. Nitakupa damu ya Yesu na mwili wa Yesu Kristo. Asante Pastor. Jambo litendeke huko. Amen. Fedha zako ziachiliwe. Asante Pastor. In Jesus mighty name. Ya tatu nani yako inje? Bibi yangu inje wapi? Na kueleza bibi yangu alikuwa kas lakini ikafika wakati karibu one year and a half ikakuja akabaka, yani ikaisa hivyo, hakuelewa. Kazi yake imeisha. Imeisha. Ya pili, hiyo roho ya sinaksinese hiyo pasta anasema mimi najaribu sana ku rejection. Rejection yande kama ni hiyo. Kufanya lakini sipandi. Napata pesa
sipande ama siendelee ama sifaulu maisha yangu. Okay. Jana nilifundisha mtu alinua mikono yake hapa kwa ushauri na kaniuliza, pastor, nifundishe what is sacrifice, what is tithe. Amen. Kazi ya tithe ni kazi ya tithe. Kazi ya sacrifice ni kazi ya sacrifice. They have different jobs. Mtu anaweza kuishi na sacrifice tu. Mwingine anaweza kuishi na tithe tu na maisha inasonga. Tithe yako ita maintain kile ambacho uko nacho. It maintain the level of your blessings, the level of your job. Now when you come to sacrifice, sacrifice yako inakutoa hata kama una barua za masomo na umeajiriwa, unakuwa kiongozi, unakuwa manager because of your sacrifice. Inakupa kile ambacho haufanani nacho. Inakupeleka mahali ambapo hujawahi kuwaza kukanyaga. Hata kama ni ngambo, hauna barua na inakupeleka mbio because you sacrificed to the altar of the Lord. Nanipata? Asiyetoa tithe anafilisika. Mungu anafungua mianya. Mianya hizo ziende huko. Na shetani pia ni mjanja. Ukipata pap magonjwa pale, kesi ndio yule, mtoto amefukuzwa shule, hii ndio huku, paka ziishe zote. Ikisaisha uko salama. Ukipata pesa, magonjwa ndio hayo, mtoto, mama operation, ikiisha uko salama. Bora umepata pesa ta, because auanzi na madhiba. Pastor, tangu nianze kujenga nyumba yangu sijawahi maliza. Sasa ni miaka saba. Yes, miaka saba because ulidedicate nyumba hii wapi ujenzi. Na Yesu akizaliwa amekuwa dedicated katika madhiba. Angela anaimba, nyumba zilizojengwa juu yako yawe hazivunjiki. Unajengaje nyumba juu ya mwamba Yesu? When you run to the altar with your dedication sacrifice. Before you start, kimbilia madhabahu. Because kuna watu wanakungojea uanze wazime, usomeshe waue, uzaa waue. They are waiting for you. Wise men, they know kila ambacho utazaa. Wise men wanajua mtoto wako ni nani baada ya 15 years. Wise men wanajua mke wako ni mjamzito, atazaa msichana ama mvulana. Wise men, they know. Chochote ambacho unaanzisha washapiga hesabu. Ukiwa hujaidedicate, wanaifanya kile ambacho wanataka. Pastor, how can I do it? Before you start building your home, go to the altar. Mwambie Mungu, hii ni kwa ajili ya ujenzi ambao ninaenda kuanzisha. Baba, huduma yangu haiwezi isha because bado nina dedicate kwa Mungu, hakuna changu. Sijawahi nunua sofa set kwangu kwa nyumba yangu. Meza si yangu, nimeletewa na mtu. Gas ni ya watu wamenipatia. Kitanda na mattress wamenipatia. Gari hii kwa hapa Ezekiel amenipatia bure. Sina changu, sijawahi enda kwa showroom, but this is millions of man. Hii shamba ni millions of man. Not hundreds, kisi hakuna shamba ya hundreds. Labda ni 50 by 50. Amen. I'm still dedicating to God, giving God my sacrifice. All the tithe and sacrifices ninamjengea nayo. Imagine imeisha. Na ninawaambia si wazi za kwangu ama pikipiki, naanza wingi ya ngapi? Ya pili. Huyo Mungu ataniacha? Lakini wewe nikikuombea, unaanza kujenga mbio, si urudi madhabahuni udedicate kitu hii mradi hii. Kuna watu kwa mtaa hapo nyumbani wabaya wanaitwa wise men. Yesu alipozaliwa kulikuwa na wise men, walipata habari ya Yesu kuzaliwa mapema. Pema. Na wakaja wakauliza, where is the baby to be born? To be the Messiah. We saw the star from the east. How did they see the star? Unajiuliza walipataje hiyo nyota ya Yesu? Waliona wapi?
Lakini Yesu akiwa na nyota, maandiko yanasema walipoamua kufuata nyota ya Yesu kuenda kuichukua, hawakuiona mpaka nyota ya Yesu ikatoka kwa Yesu mahali amezaliwa, ikawaongoza barabarani mpaka mahali Yesu yuko. Inamaanisha Yesu alikuwa na power over wise men. Naomba ifanyike hivyo hata wewe anayekuja kukuroga, aulize wapi njoroge, na wewe ndio njoroge, waambie njoroge yuko mtoni kule. Na unaongea na wao na wajui ni wewe. Kaa kama Raila Odinga. Unaongea na Raila, wewe Raila. Unaona Raila, anakuambia ameenda na kuu. Na hiyo Raila hapa anakuongelesha. Amen. Yani wanatafuta nyota ya Yesu na wanapotea njiani. Nyota ya Yesu inatoka kwa Yesu, inaenda kuwaongoza, ikawaelekeza mahali Yesu amezaliwa, ndio huyu hapa. Inamaanisha hamuna authority over that child, because the star of the child inakuongoza. Amen. Umekuja hapa leo mama apate kazi. Chochote ambacho kinaiba pesa kwako kikuachilie. Nenda utajirike na ubarikiwe na afya yako ibadilike. Sema amen. Amen. Wakati wowote umepata madhabahu iliyo na power, lazima ile madhabahu inyenyekee na ipotee. Amen. Amen. Hatukuzaliwa hivi. Sikuwa kutoa mapepo, sikujua, sikujua kuhubiri wala kusimama hizi hii muda yote sikujua. Punguza kibodi. Nilikuwa mchungaji wa SDA. Nimehubiri kila mahali. Nimehubiri siku moja nikapata inaitwa Mfangano Island. Nani anajua huko? Mfangano Island. Haujui huko? Nikahubiri nikapata mama mwingine sio amepotea. Wiki mbili soso yuko. Na aliyepotea na soso ni chief wa hiyo area na watu wa hiyo area. Waliungana na soso akapotea. Sasa kawaida kule unaitwa kwa nyumba, watu wa hiyo area wanakuja kukuambia, pastor, umekuja kuhubiri hapa. Lakini hapa kuna hii. Ukihubiri uwe na limit. Usipitishe mahubiri yako. Hapa sio kuzuri. Amen. Na wakati huo hawakujua nishaenda na kwa Ezekiel, nilikuwa na pasi Ezekiel. Nikutoroka huduma, nilitoroka nikarudi nyumbani. Wakaona huyu pastor anahubiri vizuri. Wakanipa platform ya kupeleka injili. Nikabeba injili kwa Biblia nikaenda Mfangano Island. Mahubiri yangu yakabadilika tu polepole. Nikiwa nahubiri wanaimba Mo Jesus. Sema hapa kwetu hii mahubiri si yetu. Mimi nimenyamaza tu. Nimetulia tu. Nahubiri kwa fujo. I command like Jesus. I command nikihubiri. Day 1 nikahubiri wakaniita kando. Baada ya kuhubiri pasa, tulikwambia usipitishe mahubiri yako, lakini naona kama utaleta shida hapa. Na wakikukujia, sema ni wewe, sisi tu kukwambia. Nikasikia. Day 2 nikaanza kuguza mambo ya sosho. Ibada ilipoisha, pastor, tulikwambia uwe na kipimo. Tulikwambia story. Hatukusema wende uhubiri. Nikamwambia mimi si uhubiri. I command sosho apatikane. Amen. Day 5 nikasema aliyepotea na sosho asilie sosho. Na hapo hiyo area inaitwa Sokolo Kipenji. Sokolo Kipenji inamaanisha usiulize chochote. Hiyo ndio jibu. Sokolo Kipenji inamaanisha ni Sokolo ambayo usiulize chochote. Mimi nikaenda na injili ya Ezekiel, nauliza sosho yuko wapi? Ako kwa nyumba ya nani? Na chief wa area yuko kwa ibada, na wengine wenzake wako kwa ibada.
kitamba nimalize ibada Saturday. Chifu amekamatwa, wale watu amekamatwa, shosho ameoza, amepatikana juu ya dari. Kasema Yesu, yes! Ilifanya watu wa mfangano waliposikia nimeweka injili hapa Kisii, walikuja mpaka pale. Iko kwa clip kwa YouTube. Huyo mama akanambia, pastor, ile siku ulikuwa unahubiri kwetu, mahubiri yako haikuwa kama yetu ya Isiye. Nilishangaa na wewe. Kumbe ilikuwa ni hii. Nikaambia kule nilipitia tu. Mimi ni madhabahu ya New Life. Amen. Mwanangu, siufanyike chombo ukipata kitu kimepotea na watu wanafunika. Taja. You are untouchable. From today. You are a free man from today.